Sasa baada ya kuwa tumenani, umeona kwenye darts hizi ndio tunapigia na hizi mikanda, umeona kwenye darts hivi tunashonea na hizi mikanda. Kwa hiyo tutaweka hivi hivi, alafu tutapiga darts yetu. Hiki ni kitambaa kile ambacho kitakaa juu. Ile ya mwanzo tulioishona ni face, yani ni cha kugeuzia kitambaa chetu cha nyuma. Kwa hiyo kwa sababu hapa ni kwenye mkanda, utafunga, narudia mara mbili, alafu then naendelea. Kwa hivyo namna hiyo. Kwa hiyo inakuwa namna hii kama kawaida kabisa. Darts zetu zinapigwa hivyo. Ngoja tuongeze kidogo hii. Sasa baada ya kuwa tumemaliza hapo darts, nakuja kunyosha sasa. Kwa tunanyosha kwanza hizi darts. Tunanyosha hivyo. Tumechana sasa. Namna hii. Chana, sha chana hivi. Kisha unatumia kitambaa ili usipaushe. Namna hiyo.
Kwa hiyo unajitahidi sana, unazingatia kunyoosha. Shamaliza hapo, naweka hapo, nanyosha pia hizi facing zako vizuri. Shamaliza sasa, naoja tunyoosha vile vitambaa vyetu. Hii tumeichana. Hii ndio kitambaa chetu cha nyuma, tumeichana kama kawaida kabisa, kama ambavyo tunachana kwenye kitambaa cha koti. Hii nayo hivyo hivyo ndio tunafanya. Umeona? Kwa hiyo hapa, kwa sababu tumepa shape, tunapanyosha kwa kutoa ile shape. Namna hiyo. Umeona? Namna hiyo. Kwa hiyo kuna hiki sasa cha juu ambacho kina mkanda wetu wa kufunga nyuma. Namna hiyo, na yeye pia tuna pasua vizuri kabisa bila shida.
Kwa hiyo pia nayo unahakikisha ile shape ambayo tulishape hapa unaimaliza kabisa. Namna hiyo nyuma panakaa hivyo. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, fuatilia vizuri, sije kukuta unashona, sije kukuta unashona blouse baadaye ya kizibao. Namna hiyo asikishamaliza, tunaenda sasa kugeuzia. Yes. Sasa baada ya kuwa tumemaliza, umeona hii tunayo hii facing, no, hii ya kugeuzia kitambaa cha nyuma na hii ya kitambaa cha nyuma yenyewe, kwa hiyo naiweka hapa, umeona. Kwa hiyo hata kama ujui, unaweza kaangalia tu ipi ni kubwa ipi ni ndogo. Kwa hiyo always kubwa ndio inakuaga ya kugeuzia, ndogo ndio inakuaga ya vipimo halisi. Kwa hiyo tunageuzia shingoni kwanza hapa. Na kisha maliza unakatia hapa. Kisha maliza hapa, tuna geuzia huku. Kumbuka tunayogonga ni ile ambayo haina zile mikanda, kwa hiyo ni ya ndani, ya nje hatuigongi. Maliza hapo, tunaenda kuinyosha sasa hapo namna hiyo. Tukishamaliza hapo, tunakuja sasa kutoboa mifuko. Kwa hiyo sasa tapima inchi tano kutoka chini hapa, inchi tano kutoka chini naweka alama kwa mfuko, kwa sababu ni kizibao kidogo, mfuko utaweka inchi nne tu, sawa eh? Taka inchi nne hapa. Sasa hapa kwenye vizibao kuna upendeleo wa mtu. Kuna mtu mwingine anapenda kizibao kiwe na mifuko ndani, mtu mwingine anapenda zile show tu, zile za mifuko zionekane, lakini isiwepo ile kwamba anaweza katunza kitu ndani. Kwa hiyo ni wewe tu na mteja wako ambapo utakuwa umeelewana naye, ili kizibao chake anataka, kama anataka mifuko utamwekea mifuko kabisa ili kutunzia kitu ndani. Lakini mara nyingi huwa tunaweka tu ile boshen tu ya mifuko, unaona. Ndio maana ukinunua hata koti dukani, kwa ukishamaliza hapo, kabla unalinganisha kwanza na kitambaa cha chini, una
unakandamizia, unapata sasa ili mifuko iwe same size na same line. Sawa, tukishamaliza hapo, mifuko yetu ambayo tutatengeneza ni ile ambayo tutakuwa hatuna uwezo ya kutunza kitu. Sawa, pia hata ukinunua koti dukani utakuta mifuko ile haina cha kutunzia kitu. Sawa, mifuko yetu ni inchi nne hapa. Weka alama hapa. Utachukua na ile nyingine pia utakandamizia hapa ili uwe na same size. Shamaliza hapo. Utachukua sasa hii unaitobolea hapo. Kumbuka juu ni huku, chini ni huku. Unapotoboa hii inaangalia chini ili ukija kuingiza ndani hii inaangalia juu. Kwa hiyo sio kaweka hivyo weka, unashangaa kwa umetobolea kwa chini. Unaelewa? Kwa hiyo hiki kitu tunakuja tunaweka hapo na kisha kabisa kwenye ile mstari yako hapo